Hadithi ya pili inaitwa Adhabu. Imeandikwa na Adelheid Marie Bwire katika lugha ya Kiswahili. Siku moja, mamangu alinunua matunda mengi sana. Mimi na ndugu zangu tuliuliza lini mama angetugawia ili tule. Baadaye, kakangu Rahim alijificha na kula yale matunda yote peke yake. Mimi na ndugu yangu tulipogundua, tulilia tukisema, Rahimu ni mtukutu, tena ni mchoyo. Mama alikasirika sana alipogundua kwamba matunda yote yalikuwa yameliwa. Mimi na ndugu yangu tulimuangalia Rahimu kwa macho makali. Tulimuliza mama ikiwa angemuadhibu Rahimu. Rahimu alipata adhabu ambayo hatukutarajia. Rahimu hakuweza kukaa pahali pamoja. Mama alipomuuliza alijibu kwa sauti ya chini, naumwa na tumbo. Sote tuliona kwamba hiyo ilikuwa adhabu mbaya kuliko kama mama angemchapa Rahimu. Baadaye alipopata nafuu, Rahimu alituomba msamaha.